Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, katika darasa hii tunazungumzia hatua 4 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana nazo na wale ambao wanamkosea au wafanyaji madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla ametaja kwamba yeyote ambaye anafanya makosa atalipwa kwa makosa yake, au Kiswahili tunasema atalipia hayo makosa. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza Jalla anasema, man ya'mal su'an yujza bih, yeyote ambaye anafanya ubaya atalipwa kwa huo ubaya. Lakini ni jambo linalojulikana kwa mujibu wa Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kabla hajamlipa ubaya mja wake kwa mabaya aliyokosa, ni lazima ampelekee ujumbe. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, man ya'mal su'an wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatakuwa ni wenye kuadhibu mpaka tupeleke mjumbe. Kwa hivyo huyu mtu amekwisha kufanya makosa ambayo kwa kanuni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni lazima aadhibiwe, lakini kabla hajaadhibiwa Mwenyezi Mungu Jalla wala humpelekea mjumbe. Yale tunayokutana nayo katika makumbusho ya Mwenyezi Mungu Jalla wala yanayotutanabahisha juu ya makosa yetu si jambo la bahati mbaya, la emergency. Ukipita mahala ukasikia kwenye speaker za msikiti ama za muhadhara zinaelezea juu ya makumbusho fulani, juu ya ufafanuzi wa masala fulani au maonyo fulani, ama ukakutana nayo wakati ukiperuzi katika simu yako, ukakutana na mawaidha au kwenye redio au katika TV, au unashika kitabu namna hii, unafungua msahafu, unakutana na aya inaelezea, inakukumbusha we juu ya jambo fulani, usilichukulie kwamba hilo ni jambo la bahati mbaya, bali huo ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu Jalla wala ameuleta kwa njia hiyo. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatakuwa ni wenye kuadhibu mpaka tupeleke mjumbe. Kwa hivyo ukishakuwa umekosea utaletewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta sababu ya wewe kusikia neno lake na kupata ujumbe wake. Ikiwa haukurejea ule ujumbe, haukukurejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tauba, hatua inayofuatia ni tunaweza tukaita ni adhabu ndogo ndogo, ambazo pia tunaweza kuita ni fimbo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ya kukuadhibu, fimbo ya kukurudisha. Kwa hivyo unaweza ukasema ni adhabu kwa sababu ni machungu, lakini kiundani hasa hatua hii inakuwa inalenga kukurudisha. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, falanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'una, tutawaonja kwa adhabu ndogo ndogo kabla ya adhabu kubwa ili wapate kurejea. Na adhabu ndogo ndogo zimetajwa katika aya nyingine, fa akhadhnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un, tuliwachukua kwa shida ya njaa na shida ya maradhi ili wapate kunyenyekea na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika hali kama hii kuna watu ambao huwa wanarejea, fabiha wa ni'ma, na kuna watu ambao huwa hawarejei. Wale wasiorejea Mwenyezi Mungu Jalla wala akawalaumu akasema, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kwa nini walipoijiwa na adhabu zetu ndogo ndogo hawakunyenyekea kwa dua na istighfari na tauba, lakini nyoyo zao zikawa ni ngumu
Moyo kuwa ni mgumu ni ile hali ya kupata ujasiri katika madhambi na kutokuogopa kabisa maneno au adhabu ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Walakin qasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ni ngumu. Wazayyana lahum shaitani akawapambia. Inafikia mahala mtu makosa yake anayajustify na anayatetea, na inakuwa sasa katika mawazo yake anaona huo ndio usahihi, na dini imekuja na mambo ya kuwarudisha watu nyuma na kuwadhikisha na kuwabana, kwa sababu yani amefikia katika hatua ambayo mema anayaona ni mabaya na mabaya ndio mazuri. Saasirif an ayatia, kipengele hiki Allah azza wa jalla anasema saasirif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi wa in yaraw sabila alghayy yattakhidhuhu sabilan wa in yaraw sabila الرشد لا يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Hatua hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla huwa anamletea mja baada ya kuwa alipoijiwa na muongozo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na makumbusho yake, alitakabari, hakunyenyekea. Kwa hivyo anafikia katika hatua ambayo mabaya yake anayaona ni mazuri na mazuri anayaona kuwa ni mabaya. Kwa hivyo hatua ya kwanza tumesema Allah anamkumbusha huyu mkosaji. Hatua ya pili anamuonja kwa adhabu ndogo ndogo ili apate kutubia. Kama hakutubia analaumiwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na akitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampokea. Na huyo ndo amesemwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah hufurahia toba ya mja wake kuliko mmoja wenu anapofurahi kukipata kitu ambacho yani cha thamani alikipoteza, ambacho pengine kinafungamana na maisha yake na uhai wake. Hatua ya tatu, ikiwa hakurudi kwa hii hatua ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia kitu kinachoitwa istidraji. Istidraji ni anasema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawavuta katika adhabu katika hali ambayo hawajui, hawahisi kama wanavutwa. Kwa sababu gani? Wa umli lahum, ninawapa muda. Huwa wanapewa gap. Yani mtu amefanya makosa anategemea labda adhabu itakuja na watu wanasubiria ataadhibiwa, haadhibiwa, anapewa gap. Hilo gap linaambatana na kufunguliwa katika neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Qala ta'ala falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, waliposahau yale waliokumbushwa nayo, ni makumbusho ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, makumbusho ya kimaneno, makumbusho ya kiadhabu ndogo ndogo, wakawa wamepuuza. Na hii lugha wamesahau yani ni kupuuza kupita kiasi na kupotezea kupita kiasi kwamba huyu mtu ni kama amesahau kabisa, haiko katika akili yake. Allah anasema waliposahau yale makumbusho yetu, sio tumewaadhibu, kwa sababu hatua ya kuadhibiwa ili warudi ilishapita. Allah anasema tunawafungulia kila kitu. Hii kufunguliwa kila kitu Kiswahili ndio nasema tu wanarushiwa chambo. Kuna aya inasema wasidhanie kwamba yale tunayowapa ni khairi kwa wao, bali tunawapa ili wazidi madhambi. Kwa hivyo kwa hiyo mali wana nini, amarna mutrafiha, wanajirusha nayo, inakuwa ndiyo nyenzo inaowasaidia wao kubobea na kuzama katika maasiya na kusahau na kughafilika kupita kiasi, na wanajipa moyo na wanasema kwamba ingelikuwa sisi ni wakosaji bwana tungeadhibiwa. Hamna kitu bwana, watu wanatafuta mali kwa njia za haramu, wanatumia kwa njia haramu, hamna kitu kinachotokea. Na hilo gepu linaweza kuwa ni refu kwa mahesabu yetu ni refu, kwa mahesabu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kitu kidogo. Afaraaita immata'nahum sinina thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumata'un, mnaonaje ikiwa tutawastarehesha miaka kadhaa? Na swali hili Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anawasemesha waumini, kwa sababu wakati mwingine huwa wanaswali, mbona wale wana maswali, mbona wale wanafanya mabaya lakini wanakula starehe? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, kwani kuna tatizo gani tukiwastarehesha miaka kadhaa? Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun,
kisha lije lile wanaloahidiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanalokamiwa nalo, yani adhabu. Allah anasema ma aghna anhum ma kanu yumataun, wamenufaika nini na hicho ambacho wamekuwa wakistareheshwa nacho. Kwa hivyo falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale ambayo tumewakumbusha nayo, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tunawafungulia milango ya kila kitu. Lakini Allah hajasema milango ya baraka, ni vitu lakini havina khairi. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hata idha farihum, paka wanapofurahi, bima utu, kwa yale mengi waliopewa, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tunawachukua ghafla, mara wanakuwa wameingia katika adhabu na wamenasa katika hali ya kuwa wanakata tamaa ya kupata nusura na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna fursa ya tauba wala hakuna kurejea kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Hatua hii inakuwa ni hatua ya watu ambao Allahu Jalla Jalaluhu amewakasirikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii ambayo imepokelewa na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika musnadi wake, anasema idha ra'aita Allah, ukimwona Allah, yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi, anampa mja katika dunia pamoja na kwamba anafanya maasiya, anampa ma yuhibbu, ayapendayo, fa inama huwa mustadraj. Ukiona mtu anafanya maasiya na hayo maasiya yameambatana na neema, basi hiyo neema ni chambo. Jua kwamba huyo anavutwa katika chambo, ni hiyo neema ni chambo inayomvuta katika adhabu. Fa'alam annahu mustadraj. Thumma tala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akasoma aya hii ambayo tumeisoma hivi punde, falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale ambayo tumewakumbusha, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Ina maana hii imekwisha kutokea mara nyingi sana katika nyumati zilizopita, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusomea kwamba na nitadili na nyinyi hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wasifanye maasiya na huku wanakunjuliwa wakidhani kwamba wamechoropoka. Na alama ya neema uliopewa kuwa ni neema si chambo ni ikiwa hiyo neema kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusogeza karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona neema hiyo inakuwa ni msaada katika khairi. Ama neema uliopewa ikiwa ni msaada katika shari na unaendelea kufanya maasi na unapewa, jua kwamba hiyo neema ni neema. Na hivyo tunasema katika kwa mlango wa matatizo, ukiwa katika matatizo lakini matatizo yako yakawa yanakusogeza karibu na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, moyo unalainika, unatubia, unajituhumu, huenda nimekosea, unafanya istighfari, unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, unambembeleza, unazidi unyenyekevu, hayo matatizo ni alama kwamba Allah amekutakia khairi. Hayo matatizo unachuma kwayo thawabu za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa hivyo walioneemeshwa ni mtu mwenye matatizo, mwenye subira katika matatizo yake hayamtoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na aliyeneemeshwa katika wenye mali ni yule ambaye mali yake anaitumia katika khairi na inakuwa ni sababu ya kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ama mtu ambaye ana matatizo yake yanamuingiza katika kufuru na kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, hayo matatizo ni nikma, ni adhabu. Kadhalika mwenye neema ambayo neema yake yamweka mbali na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kadhalika ni adhabu. Ruba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, huenda msemaji akayasema maneno lakini yakasikiwa na yule ambaye anayaelewa zaidi. Hii inawezekana, na ukiyaelewa yafikishe kwa wale walioko mbele yako. Tunamuomba Allahu Jalla Jalalu atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.